nikishangaa hawa wenye walinyonga Fred Omondi ndio hawa tena wamekuja kushika Eric Omondi. Tunawauliza, yani nyinyi hamuna huruma? Eric Omondi bado anaomboleza ndugu yake ambaye amekufa, ambaye anajiita Fred Omondi. Ndio huyu Eric Omondi amejitolea, amekuja kupigania wa Kenya, hata hamuna aibu hati munamshika? Shame on you. Tunasema hii serikali, shame on you, hamuna aibu? Munakuja kushika mtu mwenye amepoteza ndugu yake, kumaanisha munajua chenye kinaendelea? Yani Eric Omondi yesi Mkenya? Eric Omondi munamshika kwa njia gani na munamshika na sheria gani? Tunataka mutueleze kama Wakenya, mumeshika Eric Omondi na sheria gani? Eric Omondi anaomboleza ndugu yake, akona uchungu, akona huzuni, mumenyonga ndugu yake ili museme ati amepata ajali. Which ajali is this? Eric Omondi, kwa sababu alikuwa amesema hii financial bill ikipita ataitisha maandamano Kenya mzima, na ndo kwa maana mumekuja sasa munaanza kumfrustrate. Wacha tuambie bwana, saa hii generation imefika bwana, sisi hatutachezewa akili, tumechoka, we are tired. Haitakuwa hati saa ile mtu anataka kusimama kwa haki ya Wakenya anashikwa, ati saa ile mtu anataka kupigania Wakenya anawekwa kwa Land Cruiser, saa ile mtu anataka kupigania Wakenya anafungwa minyororo. Wacha tuambie bwana, tumechoka, tumechoka kama Wakenya, tumechoka. Ukiangalia viongozi wengine hata wajitambui. Tunasema hivi, munafikiri Wakenya wanafurahia vile hii financial bill imepita? Munafikiri kuna Mkenya amefurahia? Hata tuma askari pia tunawapigania kama Wakenya. Sasa munashika Eric Omondi. Mimi nasema hata huyo mwenye ameshika Eric Omondi anakaa aketi chini ajifikirie mara mbili. Munamshika kama nani? Nyinyi ndio mtaenda kuzika? Sasa ndugu yetu Eric Omondi, yeye yuko na majonzi, yeye yuko analia, amepoteza kaka yake. Badala nyinyi ndo muomboleze na yeye, nyinyi ndo mnamshika kumuongeza uchungu mara ingine. Tunaishi nchi gani? Tunaishi nchi gani hii? Ndo kwa maana nasema vijana, tusimame tupiganie taifa letu, tutoe hizi manyang'au ambaye ziko hapa. Tunataka tutoe manyang'au. Hii generation inakuja, ni vijana tunaenda kusimama. Wengine MCA, wengine MP, wengine governor, wengine senator, tutasimama. Na tumesema sahi haturudi nyuma. Hatutaishi maisha ya ufungwa. Sisi ni Wakenya wazalendo. Unapata mtu ametoka nchi ya nje, anaishi kwa taifa letu, akilala kwa mattress yenye sijui ni ya pesa ngapi. Lakini mimi Mkenya, ninaishi maisha ya ufungwa. Naishi maisha ya mateso, naishi maisha ya kuchungulia kwa dirisha, watatokea wanishike. Ile kitu tunasema bana, sasa hivi tunasema Wakenya wamechoka. Wakenya walijitolea, wakaingia, wakazunguka kila mahali. Tunasema sasa hivi Wakenya wamechoka. Haturudi nyuma. Hii maandamano haina baba Raila. Hii maandamano ni ya Mkenya anajipigania. Kimani chungwa, wacha nikuambie ndugu yangu, usifikiri hati sasa ndo umefika binguni. Miaka mitatu imebaki uende nyumbani. Niliangalia vile Kikuyu, uko Kikuyu kwako, vile watu walibaki wamekuinukia. Ndindi Nyoro, wacha tukuambie, hata kama ulikuwa namba moja Kenya kwa wabunge kufanya maendeleo, hiyo ni samadi, hiyo ni kinyesi, tunaenda kukufagia. Tunasema nyinyi wabunge ambaye mulisimama mkapitisha financial bill, chuma chenyu kiko motoni, na ni sisi wa Kenya, na haturudi nyuma na hatucheki. Na tumesema, ninasema hivi, wewe mbunge, hata ukuwe mbunge wa Central, Embakasi Central, ninakuambia tunakukujia. Nyinyi ambaye mko katika
Udanganyifu daima milele UDA. Wacha tuambie. Muliona, ninakuambia mheshimiwa rais. Uliona mpaka kwako wananchi walijitokeza. Kumaanisha wamechoka na wewe. Tunasema Ruto tawe. Tumesha choka. We are tired. Mimi naunga mkono huyo former, huyo sijini former MP ama ni nini, Keter. Keter, big up. Toa watu sasa tuende maandamano. Na hatujachoka. Ndo sasa tunataka kuingia. Tutapigania taifa letu kama lile taifa lenye walipigania mpaka rais akatoka mbio. Utatoka mbio hata kama ni mafarasi kujeni nazo, mutupige maunyaunyo kujeni nazo, mukuje na mambomu mutulipue. Kama mutatumaliza, endeni mjenge majela zijae. Niliona ulipatiwa pesa ujenge majela Kenya. Jenga zijae sasa. Ndio wakati wa maandamano imeanza. Revelation imeanza. Revelation imeanza. Na Wakenya wanaenda kujipigania. Sasa hii hatutaki baba Raila hapo. Baba Raila pumzika. Sasa hii sasa ni Mkenya mwenyewe. Anataka kujipigania. 47 counties nasema tutoke. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Tunasema sasa hii imefika mahali ndo sasa Ruto utajua. Mkenya akikasirika ni kama vile wembe imekata kidole. Uchungu unaanza kuuma. Sasa uchungu unatuuma. Umekuwa uchungu kwetu Ruto. Umekuwa uchungu kwetu Ruto. Diposa ninasema kiongozi anayetosha na kiongozi ambaye amekataa mambo na financial bill. Sio mwingine ni Gachagua. Mkamchukua mkamtupa South Africa. Maana mlijua akiwa hapa hivi ataanza ata nini? Wacha tuambie. Msifikiri wa Kenya tumelala. We are not sleeping or slumber. We are watching and we are serious and you are going to make sure Ruto, you are a one-term president. Whether or not, we are tired and I'm saying here when I stand in Jacaranda, I'm tired for you president. I'm tired for you. Tumekasirika sana. Hatutakuwa tunaishi maisha ya mateso. Tunaishi maisha ya ufungwa. Tunaishi maisha ya hand to mouth. Tunaishi maisha wewe hauishi kwa kufurahia. Unaishi kwa machozi. Hauishi kwa kujivunia. Unaishi kwa kuvumilia. Na mnasema tuko Kenya. Angalia, ukiangalia wa Sudanese mpaka wameandika mama zetu, wameandika wasichana wetu na hao wako kwa taifa letu. What is this? Wa Kenya, mbona tusiamke? Tujipiganie bana. Tuache kulala. Msudanisi amekuja hapa, anaendesha maprado, ana own ma company, anakuajiri wewe. Mwindi mwingine hapa hivi mwenye alisema ati Ruto akae miaka 25. Na kuambia wewe mwindi, shame on you. Enda uabudu miungu yenu. Enda uabudu ndovu, enda uabudu nyoka, enda uabudu mi